Speaking during the end of the year party in Meru, area leaders led by Senator Kiraitu Murungi lauded the Jubilee government for its efforts to unite Kenyans hitting out at the Code Coalition for politicizing the Security Laws Amendment Act, which they say will help the government address insecurity in the country. Ambao wanasema that the government of Jubilee should protect human rights, or we are undermining human rights, and ignoring the security situation in the country are not reading their books properly. South Menti MP Kathuri Murungi welcomed the appointment of Joseph Nkaiseri as the Cabinet Secretary for Interior, saying he is the best man for the job, sentiments echoed by nominated MP Johnson Sakaja. Sisi tukiwa bunge, hata kuwa ndi wakienda mpaka koti gani, tuko tayari, hata kama ni kubandirisha katiba, tubandirishe ndio tupigane na hawa magaindi wanaita terrorists. Nependa kuambia wenzangu wa court, kwa sababu wanajua wanapenda kucheza siasa. Munaweza kucheza siasa na jambo lolote. Play politics with anything. But don't play politics with the lives of Kenyans. Tusilete siasa kwa mambo ya usalama. Na tunampongeza pia waziri mpya wa usalama. Tuko tayari sipokuwa hii sheria mpya pia tunaona kwamba wametukaza sana. Mambo mengine vile vipengee vya kwamba mtu pia akishtakiwa ashikiwe vitu vyake bila kupelekwa hata kusiwa hata asiwa na haki ya kwenda hata kwa kotini, sioni kama ni sawa. Lazima kuwe na pia userikali peregezi wapande mgine na si tusaidiane. And in Tana River County, Governor Hussein Dado has called on residents to stop spreading propaganda over impending attacks in the county, saying they should instead provide information to the police. Uvumi usikae nayo, lakini wewe usichukue hiyo uvumi ukaijaza pumzi, ukaweka kichwa, ukaweka kila kitu, ndio wewe unasambaza. The coast region has been devoid of insecurity incidents during the festive period, and Mombasa County leaders have commended police officers for their role in ensuring security for their residents and tourists at large. And I will urge the other members of parliament to make deliberate efforts, reach out to the kambis that are within your constituencies, so that wale watoto wa askari ambayo wanaishi hapo wapewe basari and the necessary support kama mwananchi mwingine pale wengine. Mimi nataka kuwapongeza sana maofisa wa usalama. Kwanza katika hizi sherehe zetu za Krismasi. Krismasi tumeila vizuri sana bila tashwishi, bila dosari, bila kusikia jambo lolote la kiusalama. Tuomba usalama uwe utadumu na tutakuwa na Mombasa raha kama watu walivyozoea.